Naam. Inahusu nini? Blank Tape Levy ni malipo ambayo utozwa kwenye vifaa ambavyo vinaingia humu injini kutoka nje za nje, ambavyo vinaweza rekodi ama kunakili muziki ama copyrighted material ile ya Hakimiliki. Na inatozwa kwenye port of entry, yani kule bandarini, zile vifaa containers zinapoingia unahesabiwa iko na simu ngapi, iko na CD ngapi, iko na USB ngapi, zile vifaa ambavyo vinaweza record music, televisheni, radio, anything that can record music. Na hii iko kwenye sheria ya Copyright Act 2001, iliwekwa pale tangu mwaka wa 2001 imekuwekwa kwenye sheria, na ni jambo ambalo linafanyika katika mataifa mengine yote duniani kusaidia wanamuziki. Huu si ushuru, kuna tofauti ya tax, ushuru na levy. Levy ni malipo ambayo ni constitutional right ya wanamuziki ama wale wasanii kuokotewa na serikali kulingana na kifungu cha katiba section 40 ambacho kinasema serikali iko na haki ama obligation ama kutetea, kusaidia kutetea wasanii ama intellectual, to protect the intellectual property of its citizens. Na iko kwenye sheria katiba, tena iko kwenye sheria ya Copyright Act 2001. Kwa hivyo hii imekuwa na changamoto ya kutekeleza, kwa maana hakukuwa na ile legal framework, na mashirika ambayo yanahusika hayakuwa yamekubaliana vile itatekelezwa, na hii pesa ikiokotwa itangawanywa namna gani. Mpaka juzi tulipofikia mkataba kupitia uongozi wa waziri Ababu na Mwamba, tukapelekwa hata kwa rais, tukaketishwa chini, tukaambiwa zile CMOs za wanamuziki zishirikiane na tutie mkataba ili tuweze kutekeleza ile Blank Tape Levy. Na kutokea hapo, kwa maana walikuwa wamefanya zile regulations miaka 5 iliyopita, ni mjadala ambao umeendelea kwa miaka mingi. Kutokea hapo sasa ilikuwa ni KRA ipeane zile HS codes za kucoordinate, kwa maana ile inatozwa kule bandarini. Container yote ikitoka China, ikitoka mahali popote, ikifika tu port of entry, inahesabiwa kama kuna simu, kuna USB, kuna flash disk, inahesabiwa, inatozwa ule ushuru. Ule ushuru hauendi kwa consolidated bank, kwa maana ushuru, yani tax, huenda kule ni ya serikali. Hii ni malipo ambayo inawekwa katika makundi, publishers, CMOs, kusaidia wasanii. Mimi katika upande wangu natetea wanamuziki, kwa maana hiyo ndio area yangu. Kwa hivyo wanamuziki wataomoka. Nazi nilikuelezea wakati tulikuwa hapa mara ya mwisho kwamba njia ambazo tumekuwa tukitumia mbinu za kuokota royalties kutoka kwa vinyozi, matatu, broadcasters and so on. Mbinu hizo zilikuwa zinalipia zaidi huko mwanzoni. Tukawa na changamoto, kwa maana uchumi tangu COVID, uchumi umeharibika kabisa. Wakawa walipi maeneo ya burudani hayalipi, kukawa kuna shida na hatuokoti pesa ambazo zinaweza saidia wasanii. Njia ya pekee ya kubadilisha ile revolution kumbenefit wasanii ni kupitia kwa hali ya kiteknolojia, na ndio maana, kwa maana hii imekuwa kwa sheria. Hii si sheria ambayo imeundwa na Rais Ruto ama imeundwa wakati wetu. Hii ni sheria imekuwa tangu 2001, 22 or 23 years ago, na inatekelezwa ili haya malalamiko ya wasanii kuumia, wasanii ambao wametuburudisha. Tulikuweko na mzee Ojuang hapa, alipoanga dunia ilikuwa ni aibu kubwa, na wengine wengi maarufu ambao wametuentertain kwa miaka mingi, lakini kwa Kenya hatunjawahi kuchukulia kama sanaa ni biashara. Sasa ameingia waziri na Ababu na Mwamba na hiyo concept ya talanda hela. Talanda ni pesa, pesa mfukoni kwa wasanii, na hiyo ndio imefanya tutekeleze ile Blank Tape Levy, ambao nirudie, si ushuru, ni malipo yanayotekelezwa, hayaendi kwa consolidated bank, sio ushuru ya kusaidia serikali. Ni kama ile ses, ile ya barabara, ni malipo ambayo hutumika kuendeleza barabara zikae mzuri kwa manufaa ya wananchi. Hii ni kwa manufaa ya wasanii. Na kwa hivyo ikiokotwa itangawanywa kwa CMOs, zile ziko kwa publishing industry, zile ziko kwa creative industry, CMOs katika muziki na kadhalika. Kuna njia ya kugawana ili kila mtu anufaike na hii, na waweze kuweza kusaidia wasanii wetu.